Haya. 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 Kokot hoy. Kokot hoy. Vijana hoy. Vijana hoy. Obama hoy. Hey. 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 Na mmekuja kwa fujo. Kuja kwa wengi sana. Wananchi wa Pokot Chepararia. Spekokuo. Asanteni sana. Asanteni sana, mimi na furaha kuona vile mmekuja kwa wengi namna hii. Sasa kuna mzee mmoja na kwa mara hii nikija tusiende huko Kapenguria au Makutano. Tuje Chepararia. Hapo ndio mnajua mimi nilileta stima hapa. Najua mimi hiyo. Nilipokuja hapa, wale nililia sana, wakati nilikuwa